Shukran. Shukran ndugu yangu Saif, tumamkwe tena msikilizaji katika awamu hii. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tumezungumza, tukatanguliza katika awamu ya kwanza kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallama kwanza ametufundisha na ametuelekeza sisi Waislamu tuwe na tabia nzuri. Na Mtume akatuelekeza kwamba hii dini yetu ni dini ambayo yamtaka Muislamu awe na tabia nzuri, tabia nzuri ambazo zitamfanya aweze kuishi na kila mtu, aweze kuishi na kila mwanadamu, aweze kuishi na kila sampuli ya dini inayopatikaniwa katika ulimwengu huu. Na tukiingia katika awamu hii kama tulivyotaja kwamba tutakwenda moja kwa moja katika kumwangalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama aliishi ama aliamiliana vipi na watu wa zama zake. Kwanza ndugu zangu Waislamu na wasikilizaji wote, sisi Waislamu tunapoamrishwa tuishi na wasiokuwa Waislamu vizuri, kwanza hili ni jambo ambalo kabla ya kuamrishwa ni jukumu letu kulitekeleza, kwa sababu ndio kibinadamu. Kabla hatujaambiwa na Qur'an wala kabla hatujaamrishwa na Mtume, sisi ni jukumu letu kuishi vizuri na yoyote asiyekuwa Muislamu, kwa sababu ndio kibinadamu. Sisi wanadamu, sisi kwa sisi twahitajiana, hakuna anayehitajia mbuzi wala hakuna anayehitajia ng'ombe, twahitajiana sisi kwa sisi. Leo wewe ukipatwa na jambo, mimi nije nikusaidie nikufariji, kesho na mimi nikipatwa na langu, tufarijiane, tusaidiane, maisha yende mbele. Kibinadamu tu tutakiwa tuishi vizuri na wasokuwa Waislamu. Sasa inapochanganyika kwamba na tumeamrishwa hilo, basi huwa ndo kule kuishi na watu vizuri kumekuwa muakkad zaidi, kwa sababu kumeamrishwa na juu yake. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya mbili amelikokoteza hili jambo na akalitaja kwa kina kulingana na ule uzito wake na kulingana na daraja yake. Mwenyezi Mungu ametuambia,
La yanhaakumullah katika suratul mumtahina. La yanhaakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid din. Wa lam yukhrijukum min diyarikum. Antabarruhum wa tuqsitu ilayhim. Inna allaha yuhibbul muqsitin. La yanhaakumullah, hawakatazi nyinyi Mwenyezi Mungu, yani sisi Waislamu. Mwenyezi Mungu hawakatazi anil ladhina lam yuqatilukum fid din. Hawakatazi kuwahusu wale ambao hawajawapiga vita katika dini, walam yukhrijukum min diyarikum, na hawakatazi kuhusu wale ambao hawajawatoa katika majumba yenu, antabarruhum wa tuqsitu ilayhim. Mwenyezi Mungu hawakatazi muwafanyie wema na muwafanyie waadilifu. Mambo mawili haya Mwenyezi Mungu ameyataja, hatukatazi kuwafanyia wale wanaoishi na sisi vizuri. Na hii aya yawazungumzia wasiokuwa Waislamu tu. Ikiwa mtu si dini yetu, yani si Muislam, basi Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu hatukatazi sisi Waislamu kuishi na huyo mtu vizuri. Mwenyezi Mungu hatukatazi sisi Waislamu kumfanyia wema. Mwenyezi Mungu hatukatazi kumfanyia uadilifu. Kwa hiyo wema na uadilifu huu hutakiwa kufanyiwa kila ambaye ni mwanadamu, maadam hatupigi vita katika dini na wala hatutoi katika majumba. Kwa hiyo yoyote ambaye hampigi vita Muislamu, hamtoi katika nyumba yake kwa dhulma na ufisadi, basi Mwenyezi Mungu atuambia ishini naye vizuri na mumfanyie uadilifu na mumfanyie wema. Sasa tunapoichukua hii aya, ndiyo miongoni mwa aya nyingi ambazo zatuelekeza tuishi vizuri na wasiokuwa Waislamu. Sasa turudi kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tumpe mambo mawili ambayo anayo. Kwanza tumpe tabia mzuri, ambayo tabia mzuri tulozungumza mwa kwanza ni kipelekeo cha mtu kuishi na watu vizuri. Kwanza, na Mtume tabia mzuri alikuwa nazo kama vinavyothibitisha vitabu vya sira, na kila hoja unayojua yathibitisha Mtume alikuwa na tabia mzuri. Tumpe sifa ya kwanza, tabia mzuri. Kisha tuende upande wa pili, tumpatie Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama hii aya. Sasa tumwambie Mtume, Mungu hatukatazi kuishi vizuri na kuwatendea wema na uadilifu wasiotupiga vita. Sasa hizi mambo mawili haya tumchukue Mtume sallam, tumwangalie alivyoishi na wasiokuwa Waislamu. Tumempatia Mtume tabia mzuri, kadhalika na amri ya hii aya ya kwamba Mungu hatukatazi, zote mbili. Halafu tumwangalia, je, hii tabia ya Mtume nzuri na hii aya iliyotuambia hatukatazi, Mtume alizitumia? Inapofika mahali mtu akampiga vita, Mtume alifanya vipi? Tumwangalie kiongozi wetu, Mtume wetu Muhammad salawatullahi wa salamuhu alayhi, Mtume aliishi vipi na asiyokuwa Waislamu? Tuwachukue kwanza Manaswara, tuwaeke, tuangalie Mtume aliamiliana namna gani na Manaswara. Kwanza, ndugu zangu, hii ardhi ya Mwenyezi Mungu aliyoiumba, kila mwanadamu ana haki ya kuishi katika ardhi hii. Awe atakavyokuwa, awe dini atakayokuwa, ardhi hii Mwenyezi Mungu amemuumba mwanadamu kuishi. Akiamua mwenyewe nataka kumuamini Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad, huyu sasa ndiyo mbora wa hao wenye kuishi. Akiamua la, mimi sitaki, basi Mwenyezi Mungu ametuambia la ikraha fid dini qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy.
maadamu mwenyewe ameamua sitaki, hatumtendeshi nguvu. Lakini kuna zile ahkam ambazo zitafuatia ikiwa ardhi ni milki yetu sisi Waislamu. Ama ikiwa ardhi si milki yetu Waislamu kikamilifu, basi ndio pale tutamlazimisha yule mtu ni lazima aheshimu heshima za Waislamu ikiwa uko katika mji ambao una wingi wa Waislamu. Kwa hiyo lakini suala la mtu kuishi, ndugu zangu, mwanadamu yoyote ana haki ya kuishi katika ardhi hii. Hii ardhi hatukuumbiwa mimi na wewe. Na tutakapokuwa dunia nzima tu Waislamu, tutakapokuwa dunia nzima tumesema la ilaha illa Allah, tuna uhakika kwamba hilo ndio lengo la Mwenyezi Mungu kwamba dunia nzima naso kwa Muislamu asishi? Hapana. Itakuwa aya wahadainahu najdaini watwayeka wapi? Itakuwa aya imma inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura toyeka wapi? Kwa sababu hizi njia mbili lazima kuna wenye kuzifuata. Lazima kuna walo muamini Mungu na kuna walo kataa kumuamini Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad. Lakini wote wana haki ya kuishi katika ardhi hii. Na ndivyo Mtume sallallahu alayhi wa sallama alivyotufundisha kwenye upande wa Manasara. Manasara waliachiwa haki yao ya kushiriki mambo yao ya kidini bila kuingiliwa. Manasara waliachiwa haki yao ya kushiriki itikadi zao za kinaswara bila ya kuingiliwa. Na ndio utaona hata ule wafdu Nasara Najran, ujumbe wa Manasara wa kutoka Najran, hawa ni watu walikuja Madina kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, walikuja na mambo yao. Walipokuja ikafika siku yao ya ibada, wakamuomba Mtume, ya Rasulullah, sisi tunataka kufanya ibada. Wakaruhusiwa kufanya ibada zao na wakazifanya msikitini, wakaelekea mashariki. Ndani ya nyumba ya Mwenyezi Mungu wakapata haki ya kutekeleza ibada zao. Mfano huo huo ndio mfano ambao aliufanya Sayyiduna Umar ibn Abdul Aziz wakati wa khilafa yake, alipoyatuma majeshi yaende akafanye fathi. Mara akatumiwa ujumbe na baadhi ya Manasara kwamba majeshi uliyoyatuma yabadilisha makanisa yetu kuyafanya msikiti bila mapendekezo yetu, bila sisi kuridhika. Sayyidina Umar bin Abdul Aziz akaandika barua kuwatumania wale viongozi aliowatuma kwamba waachieni wenyewe majumba yao ya ibada, waendelee kufanya ibada zao, waachwe na majumba yao na ibada zao. Sayyiduna Umar bin Abdul Aziz ameatoa wapi haya? Ameatoa kwa bwana wetu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na ndio sasa hapa utaona kwamba kwa muamala huu mzuri ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa nao na Manaswara, alifikia katika daraja ya kuweza kuwatuma hawa maswahaba zake waende Habasha kwa Najashi kwa sababu ya kutafuta nusra. Habasha ambayo twaiita Ethiopia, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowatuma maswahaba Habasha, mfalme wake An-Najashi Ashama alikuwa ni Mnasara, ni mtu wa msalaba. Yeye na wafuasi wake na mji wake wote Manasara, hawajui kamwe kitu kinachoitwa Uislamu, hawajui. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akajiamini na akaaminisha kwamba pamoja na kuwa yule dini yake ni nyingine na yangu mimi ni nyingine, lakini kwa kuwa twaishi nao vizuri, twaweza kuwatuma watu wetu wende huko, na wakifika huko wafanyiwe haki, wafanyiwe usawa bila ya kudhulumiwa wala bila ya kunyanyaswa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawatuma maswahaba waende, ambapo ni miongoni mwa zile hijra walizogura Waislamu. Walipofika kule Makureishi wa Maka
wakamtuma mwenye kumtuma aende kule akawaregeshe, wakamwambia nenda, haiwezekani watukimbie hawa, lazima waregeshe hapa, lazima warudi hapa, manake tupate kuadhibu kwa nini wamekiuka dini za mababu zao, wameingia katika dini ya Muhammad. Walipofika kule An-Najashi, Ashamatun Najashi hakuchukua maneno ya Makuraishi wa Makka mbio mbio kwa kuwa hawa watu wenye uwezo. Kwanza alitaka kusikiliza, kwani hawa wamekimbizwa na nini? Kosa lao ni nini? Na dini yao yasema nini? Na nyinyi wamewakosea nini? Na mnawataka muwachukue kwa kitu gani? Akataka kujua ile asili ya paka Waislamu kufika pale na kufuatwa. Ndiyo pale akatangulia mbele Jaafar ibn Abi Talib, Sayyiduna Jaafar, akamueleza An-Najashi tunayofundishwa na mtumi, akamueleza An-Najashi dini ya Uislamu yasema nini, akayataja yale mambo. Akamwambia kunna qauman ahla jahiliya, sisi tulikuwa ni watu majahiliya, wajinga, hatujui, hatuna ubinadamu. Kunna qauman ahla jahiliya na'budu al-asnam allati nasna'uha min aidina, tuabudu mawe, masanamu tunaoyatengeneza wenyewe. Wachukua jiwe walichonga, wewe mwenyewe ukimaliza sema hili jiwe ndio lilonitengeneza mimi, wakati wewe ndio ulilitengeneza. Akamwambia tukilana sisi kwa sisi, mwenye uwezo akimdhulumu asona uwezo, tukisema urongo, tukifanya hivi, tukidhulumiana, asema mpaka Mwenyezi Mungu akatuletea huyu mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naarifu nasabahu wa hasabahu wa sidqahu wa amanatahu fina, twamjua nasaba yake, cheo chake, ukweli wake na uaminifu wake kwetu sisi. Akamuuliza mjuawaamrisha nini? Jaafar akamwambia ya'muruna bisilati rahim wa sidqil hadithi wa ada'il amana, yatuamrisha tuunge uzao, tukizungumza tuzungumze ukweli, tutekeleze amana. Akamueleza mpaka akikoma. Ashamatun Najashi akawaambia, akamwambia yule aliyokuja kuwafuata, akamwambia wallahi la usallimu lakum haula'i bijabalin min dhahab, hawa siwaregeshi kwenu hata mkanletea dhahabu imejaa kama jabali nyingi. Hawa Waislamu siwapati, hawa watabakia hapa. La usallimu lakum haula bijabalin min dhahab, ndugu zangu, hakuna mali tukufu kama dhahabu, hakuna mali bora kama dhahabu. Na wafalme matajiri ndio wasioshiba, manake kila ukiwa na uwezo ndio hushibi wewe, kila ukiwa na uwezo ndio huwa wataka ule uwezo wako uongezeke, ikiwezekana umiliki dunia nzima. Ashama ni mfalme, mali anazo, lakini bado awaambia Makuraishi wa Makka, hawa ambao si dini yangu, hawa ambao mimi hata siwajui na wajua nyinyi Makuraishi, hawa ambao mimi naanza kuona leo, hawa ambao waonekana watu maskini maskini, hawa ambao waonekana watu wasiojiweza, hawa kijikundi kichache, hawa ndio siwapati. Hata mukajikusanya, mukachangachanga, mukajaza madhahabu, mukayajaza, mukayajaza, yakaja kama jabali, mukanambia tukua, tupe sisi hawa watu pia sitaki. Awambia la usallimu lakum haula'i bijabalin min dhahabin, siwapati hawa hata mkaniletea jabali la dhahabu. Kisha akawageukia wale Waislamu akawaambia inshu fi ardhi bisalam, ishini katika ardhi yangu kwa amani, msiwe na wasiwasi, nyinyi si dini yetu, sisi si dini yenu, lakini hayo mlokuja kutuambia, hayo mlioyazungumza mnaofundishwa na kiongozi wenu Muhammad, hayo ni mfunzo mazuri ambayo sisi hatuwezi kupingana nayo, kwa hiyo ishini katika ardhi hii kwa amani. Ndugu zangu, anayekufanyia ubaya aghlabu na wewe huwa utafuta nafasi ya kumfanyia ubaya. Sisi huambiana dawa ya moto moto, na akimwaga mboga wewe maliza ufanye nini, mwaga ugali. Ndivyo tunavyoambiana. Hii ina maana kwamba lau mtumi sallallahu alaihi wasallam angelikuwa ameishi na manaswara vibaya, basi Najashi angelisema nini? Dawa ya moto moto.
Yes, yeshi na sisi vibaya, alafu watutumia watu huku. Hawa amewaleta kabisa kichinjioni, manake ingelikuwa amepata nafasi, tena nafasi nzuri ya kuwamaliza wale Waislamu. Lakini ilipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yuwaishi na manasara vizuri, ilipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yuwaamiliana nao kwa wema, ilipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yuwatangamana nao kwa uzuri, yuwatekelezea haki zao, wana haki za kuabudu, wana haki za kumiliki ardhi, wana haki za kulima, wana haki za kujumuika na watu, wana haki ya kufanya sherehe zao, Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuwa amewapa haki zao, ndio na Waislamu walipokwenda katika ardhi yao wakapewa haki, walipokwenda katika mji ambao si wao wakapewa haki, walipokwenda katika sehemu ambao si yao wakapewa haki. Kwa sababu nyinyi mwatupa haki, na sisi lazima tuwatekelezee haki. Yani ni kama Mwenyezi Mungu alivyotuambia katika Suratul Rahman, hal jazaul ihsani illa alihsanu, malipo ya wema ni wema. Kwa kuwa nyinyi mwatufanya wema, na sisi tutafanya wema. Wala hatujaingia ndani sana, wala hatujachambua masala mengi sana, lakini hii ni kama picha ambayo Muislamu afaa aichukue na aangalie, aone namna gani Mtume aliamiliana na manaswara, kiasi kujiamini kuwatuma Waislamu, nendeni katika ardhi ya manaswara, huko mtapata haki. Na Waislamu walipokwenda kweli wakapata haki, Waislamu walipokwenda kweli wakatendewa usawa, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ni kiongozi, na yeye Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ndiye aliyekuja kuwafundisha watu usawa na akafanya usawa. Na ndio ukienda katika vitabu taona kama katika kitabu Riyadhus Salihin kuna mlango pale, babu fadli al-ikhtilat bin nas, babu fadli al-ikhtilat bin nas wa huduri jumaihim wa jamaatihim wa mashahid al-khair wa majalis dhikri mahum wa iadati maridhihim. Mlango kabisa umewekwa, jina lake ni hilo. Huu ni mlango unaozungumzia ubora wa kutangamana na watu, mlango unaozungumzia ubora wa kuishi na watu vizuri, mlango unaozungumzia ubora wa kuhudhuria mikusanyiko ya watu. Babu fadli al-ikhtilat bin nas wa huduri jumaihim, ubora wa kuhudhuria mikusanyiko ya watu, ijumaa zao au sherehe zao ambazo ndani yake hazina tuhma, wa jamaatihim, na kuhudhuria jamaa zao, wa mashahidi alkhair, wa majalisi dhikri maahum wa iadati maridhihim, kuwatembelea mpaka wagonjwa. Huu ni mlango kamili waekwa kwa sababu Muislamu ajue haya mambo kutu yako. Muislamu ajue kwamba yeye yuamrishwa kuishi na jirani yake asiyekuwa Muislamu vizuri. Na ndiyo leo tukakutana hapa kwa ajili ya kumwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam namna gani aliishi na soko wa Uislamu, ili tumuige na sisi tujue namna gani ya kuishi na soko wa Uislamu. Kisha mbele kaandika maneno haya, i'lam anna al-ikhtilat bin-nas ala al-wajhi alladhi dhakartuhu, kutangamana na watu kwa hii njia niliyoitaja, huwa al-mukhtaru, ndiyo ilochaguliwa, alladhi kana alayhi sallallahu alayhi wa sallama wa sairu al-anbiya, ndivyo namna Mtume alivyokuwa na mitume wengine, yani wote mitume wa Mungu waliowahi kutumilizwa wakapewa bendera wasimamishe la ilaha illa Allah, mitume wote wa Mungu walikuwa wakiishi na watu vizuri, walikuwa wakitangamana na wasiokuwa dini ya Mwenyezi Mungu vizuri, mitume wote. Wakadha al-khulafa ar-rashidun, hivyo hivyo ndivyo walivyokuwa makhalifa waongofu, walitangamana na kuishi na watu vizuri. Wa man ba'dahum min as-sahabati wat-tabi'in, na hata waliokuja baada yao, masahaba, matabiina, wote walikuwa wakiishi na watu kwa uzuri. Wa huwa
madhhabu akthar tabi'ina, na haya ndio madhehebu ya matabiina wengi, kwamba jamanini tuishini na wasiokuwa waislamu vizuri. Wa man ba'dahum, na hata waliokuja baada ya tabi'in. Wa bihi qala ash-Shafi'i wa Ahmad wa aktharu al-fuqaha'i radiyallahu ta'ala anhum, na ndivyo alivyosema al-Imam Ahmad, ndivyo alivyosema al-Imam Shafi'i na mafuqaha wengi, kwamba jamanini tutakiwa tumwige mtume, tuishi na wasiokuwa waislamu vizuri. Kwa hiyo upande wa manasara tumejaribu tu kutoa mfano kidogo, kama tupate ile picha, kwa sababu huu wakati hauwezi kutosha kuyazungumza yote, kisha na msikilizaji naye ashiriki, hauwezi kutosha. Lakini tuende katika upande wa Mayahudi kadhalik. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliamiliana vipi na Mayahudi? Mtume kuamiliana kwake na Mayahudi alikuwa mpaka akienda kuwatembelea wale wagonjwa. Isome hadithi ya Sayyiduna Anas iliyopokewa na al-Imamu al-Bukhari radhiyallahu ta'ala anhu, kwamba mtumi sallallahu alayhi wa sallama alikuwa na kijana wa Kiyahudi akimtumikia. Kana ghulamun yahudiyun yakhdimu ama yakhdumu an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallam, kulikuwa na kijana wa Kiyahudi akimtumikia mtumi sallallahu alayhi wa sallama. Famaridha, huyu kijana akawa mgonjwa na yeye mtumikia mtume na si Muislam. Fa atahu yauduhu, mtume akaenda kumtembelea huyo kijana mgonjwa. Mtume alipokwenda kumtembelea, faqaada inda rasihi faqala lahu, mtume akaketi upande wa kichwani, kisha ikaya amwambia ule kijana na yuko katika kitanda cha maradhi, akamwambia aslim, silimu. Amwambia ule kijana aslim, silimu. Fanadhara ila abihi wa huwa indahu, yule kijana ikawa amwangalia babake, babake yuko hapo hapo pia amwangalia, kama vile nifanyeje baba, je ni silimu ama ni si silimu? Yuko mbele ya babake. Baba, kwa namna ambavyo mtume yuishi na wao vizuri, kwa namna ambavyo mtume yuamiliana na wao vizuri, ana uhakika kwamba huyu Muhammad haiwezekani iwe anachokilingania ni cha upotevu. Haiwezekani. Haiwezekani anachokilingania si cha sawa. Haiwezekani katu. Kwa sababu muda wote ambao mwanangu alikuwa akimtumikia, lau kuna baya mwanangu angelikuwa ashakuja kunielezea. Hapa mjini ingelikuwa nishasikia mengi kumhusu, lakini ilipokuwa kila unayemsikia mjini yuamsifu vizuri. Mwanangu amemtumikia miaka yote, amtumikia vizuri, wala hakujatokea tatizo. Muhammad ni mtu mzuri na dini yake ni nzuri. Mtoto alipokuwa muangalia baba, kama baba nifanyeje, baba akamwambia mtoto atwi Abul Qasim, mtui babake Kasimu, akimkusudia mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtui Abul Qasim manake silimu, yani baba anatoa permission kwa mtoto wake kwamba silimu mwanangu, na huko unakokwenda wewe na mahali kuzuri. Sasa tujiulize ndugu zangu, kama kweli mtume alikuwa akiamiliana vibaya na Mayahudi, akiamiliana nao muamala wa kwamba nyinyi si waislamu, mwastahiki jafwa, kutengwa, kufukuzwa, kuondoshwa, lao mtume ingelikuwa yuamiliana nao muamala wa kama wanyama vile, nyinyi hamufai kuweko katika ardhi hii, mtume kwanza asingempata huyu kijana kuwa yuamtumikia. Pili, mtume asingeliweza kumtembelea ndani ya nyumba yao. Yuajimakini vipi kwenda wakati yeye mtume yuishi nao vibaya? Asingejimakini kwenda kwao. Tatu, asingemwambia yule kijana silimu wakati yuajua mimi naishi nao vibaya. Na la mwisho, la nne, baba asingemwambia mwanae mtui Abul Qasim ikiwa yuajua mtoto wake yuenda pabaya, ikiwa yuajua mtoto wake yuenda maangamivu, ikiwa yuajua kwamba mtoto wangu yuapotea. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, ukiangalia hii hadithi,
pia utaona ni namna gani mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na muamala mzuri na Mayahudi. Bali mtume ilikuwa akikubali na akipokea zawadi kutoka kwao. Mtume alikuwa akipokea zawadi kutoka kwao. Na zawadi mbaya zaidi aliyowahi kuipokea ni ile ya yule mwanamke ambao hadithi ni kutoka kwa Sayyiduna Anas vile vile, yule mwanamke aliyemletea mtume sallallahu alaihi wasallama nyama ya mbuzi iliyochomwa ikatengenezwa vizuri na ameitia nyama, ameitia sumu. Ampelekea mtume zawadi nyama ya mbuzi nzuri imekaangwa yavutia yapendeza, na ilhali ameitia sumu kwa ajili ya kumua mtume. Chambia mtume, hii ninakuletea zawadi yako. Hadithi ya Sayyiduna Anas yaelezea kwamba mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallama ile zawadi aliipokea, na ile nyama aliila na nyama ilimtamkia, ikamwambia mtume, ana masmumun, mimi nimetiwa sumu. Mtume sallallahu alayhi wa sallama, kuonesha kuwa alikuwa na muamala mzuri na wao, hakuamrisha huyu mwanamke afanye lolote kabisa. Baada ya kuwa nyama imemwambia, alikuwa mtume ni wa kuamrisha masahaba tu, mshikeni huyu mwanamke, mtieni adabu, ataniletea vipi mimi nyama ile tuasumu? Lakini mtume alikiamiliana na wao vizuri, mpaka tunu zao akipokea, na wakimkosea akiwasamehe, kama ambavyo huyu mwanamke alimkosea mtume kwa kumletea nyama yenye sumu, na mtume hakuamrisha afanye lolote, kwa maana ya kuwa alimsamehe. Hakuamrisha auliwe wala hakuamrisha adhibiwe. Hiyo ni tafsiri ya kuwa mtume sallama alimsamehe mwanamke kama yule. Bali alikuwa mtume akiamiliana nao mpaka muamala wa kimali, akiamiliana nao, nipe nikupe nikopeshe. Na ndio mtume amekufa, ameondoka ulimwenguni, amekwenda kukutana na Mwenyezi Mungu, ilhali dirii yake imewekwa rehani kwa Myahudi, kwa sababu mtume alikuwa na baadhi ya haja ya chakula na vitu vingine, akaenda kuchukua kwa ule Myahudi akaweka dirii yake, kuonesha kuwa kulikuwa na almuamalatul maliya ambao mtume sallallahu alaihi wasallama akiamiliana na wao. Hii ni taswira ndogo ambayo ni fupi ya kutizama namna gani mtume sallallahu alaihi wasallama alivyokuwa akiamiliana na wasiokuwa Waislamu muamala mzuri, muamala ambao ukiwafanya wao wenyewe wakivutika na wakipendezwa na mtume sallallahu alaihi wasallama, bali wakiwa radhi kwa chini yake kwa sababu ya yale walioyaona kwa bwana wetu mtume wetu Muhammad salawatullahi wasalamuhu alaihi. Na ndio ukisoma katika sira utaona mtume alifikia kuandikishiana na wao mkataba, mkataba wa kuteteana, mkataba wa kunusuriana, mkataba wa kusaidiana. Vifungu vikaandikwa takriban 10 kwamba sisi na nyinyi Mayahudi tuna huu mkataba mrefu ambao tutakaniwa sisi tuwatekelezee na nyinyi mtutekelezee. Na miongoni mwa vifungu vilivyokuwa vimeandikwa ni kwamba nyinyi mtakuwa na dini yenu na sisi tutakuwa na dini yetu. Hatuwaingilii kwenye dini yenu, msituingilie kwenye dini yetu, ni miongoni mwa vifungu vilivyokuwa vimeandikwa. Kwa hiyo walikuwa na haki ya kuabudu. Na haya yaandikwa na yaandikwa na kwa amri ya mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Mkataba wafanywa na mtume sallallahu alaihi wasallama yuko hapo. Kwa hiyo mtume ndo aliowapa haki ya kuabudu. Kisha katika vifungu vilivyoandikwa anna bainahum an-nasr, kunusuriana ala man haraba ahla hadhihi sahifa, yoyote atakayekuja kuwapiga vita hawa walioandikishana huko mkataba, yani mtume waislamu na wao Mayahudi, yoyote atakayekuja kuwapiga Mayahudi basi ni jukumu la waislamu watoke kwenda kuwatetea, na atakayekuja kuwapiga waislamu ni jukumu la Mayahudi kutoka kuja kuwatetea, kwa sababu wao ndio watu wa ule mkataba, ni lazima na ni jukumu lao kuteteana na kunusuriana na kuondosha maadui ambao hawajakuvamia moja katika wao watu wa mkataba. Katika vitu ambavyo viliandikwa, kuliandikwa wa anna an-nasra lilmadhlum,
anayedhulumiwa atetewe. Yani hata kama ni Muislamu yuamdhulumu Myahudi, basi atakayetetewa ni Myahudi. Si kwamba atasimama Muislamu ama mtume aseme hapana, huyu Muislamu mwenzangu ni mfuasi wangu, mimi nitamtetea huyu Muislamu mwenzangu. Hata kama yeye ndo mkosa, tamtetea hivyo hivyo. La, haikuwa namna hiyo. Kwenye mkataba imeandikwa kwamba atakayetetewa ni anayedhulumiwa. Kwa hiyo ikiwa anayedhulumiwa ni Myahudi, adhulumiwa na Muislamu, atakayetetewa ni Myahudi, atakayeadhibiwa ni Muislamu. Ikiwa anayedhulumiwa ni Muislamu, adhulumiwa na Myahudi, atakayetetewa ni Muislamu, atakayeadhibiwa ni Myahudi. Yaani nusra itakuwa yenda kwa yule anayedhulumiwa na utetezi wenda kwa anayedhulumiwa. Kisha mikataba hii ambayo mtume swalla sallama yuiandika, mikataba hii ambayo mtume yafanyana na wao, baada ya hapo sisi tutoke tuseme kwamba haistahiki kuishi na watu wasio Waislamu vizuri. Tutoke tutangaze kwamba asiyekuwa Muislamu huyo hana haki yoyote ya kuwekwa katika ardhi hii. Haya ni mafunzo ya nani? Ni mafunzo ya kutoka wapi? Na ametegemea dalili gani? Nani aliyetufundisha hayo? Kwa sababu ni kama anavyotuelezea Al-Habib Ali bin Abdurrahman Al-Jufri kwamba ikiwa mtume sallallahu alaihi wasallam yualingania kwenda peponi, basi ni jukumu letu sote kulingania kwenda peponi, kwa sababu sisi ndio wafuasi wa mtume. Na miongoni mwa kulingania kwenda peponi ni kumlingania asiyekuwa Muislamu aingie katika Uislamu, sio kumuondosha ulimwenguni. Huo umemsaidia kwenda peponi ama motoni? Unapomwona huyu si Muislamu ukasema hafai huyu kubakia katika ardhi, wa kuondoshwa, kama ondoshi, umempeleka wapi? Motoni. Kumpeleka motoni ni kazi ya shetani ama ya mtume? Ya shetani. Ya mtume ni ipi? Kumpeleka motoni, kumpeleka peponi. Kwa kumbe ulikuwa na jukumu wewe la kufanya bidii kumpeleka peponi, lakini badala yake ukafanya jukumu la kumpeleka motoni ukamsaidia shetani. Katika kule kuona kwamba watengeneza, kumbe ndo waharibu na ndo msiba mkubwa huo. Kwa hiyo mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, hivi ndivyo alivyotufundisha na alivyokuwa yeye akiamiliana na wasiokuwa Waislamu. Na ndiyo maana katika kueneza haya masala sasa na kumalizia, ukaona jambo la mtu anayeitwa jirani, jambo la mtu anayeitwa jirani limesisitizwa, limesisitizwa, likasisitizwa, paka mtume asema nikadhania kwa namna linavyosisitizwa mwishowe nitaambiwa majirani warithiana. Akifa huyu jirani huyu amrithi, akifa huyu jirani mwenzake amrithi. Ilikuwa kumebakia hilo tu. Kwa namna Jibril alivyokuwa akinuhusia, maazala Jibrilu yusini biljar, kwa namna Jibril kila mara akinisisitiza jirani Muhammad, jirani ya Rasulullah, jirani ya khair al-khalaiq, jirani ya Habiballah, namna alivyokuwa akinisisitizia jirani, nilijua hapa kumebakia jambo moja, kumebakia tu majirani warithiane. Hata dhanantu annahu sayuwarithuhu, nikajua bado kidogo sasa majirani warithiane. Huu usisitizo wa Jibril kuhusu jirani ni kwa sababu sisi huja tukazungukwa na majirani ambao si Waislamu. Huja tukazungukwa na majirani ambao si dini yetu. Sasa hapo ndipo pale tunapotakiwa kuonesha mafunzo ya mtume sallallahu alayhi wasallam ni yapi. Mtume aliishi vipi na Manasara? Sasa mafunzo yale tuyathibitishe kwa majirani zetu. Aliishi vipi na Mayahudi? Mafunzo yale tuyatabikishe kwa majirani zetu ambao si Waislamu. Na pengine wakati huo dini zilikuwa ni chache, Manasara, Mayahudi, Mamajusi, lakini leo hii kuna dini zaidi ya 7,000. Dini tele, kila mtu yuabudu ulimwengu wa leo. Wenye kuabudu hichi, wenye kuabudu hichi, tele ibada zimegeuka. Sasa imekuwa ni dharura tuweze kujua namna gani ya kuishi na hawa watu wa hizi dini ambao si dini ya Uislamu, kama namna kiongozi wetu
Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alivyoishi na wasiokuwa Waislamu. Na ndio katika hadithi ambayo ya Sayyiduna Muadh ibn Jabal, hadithi ambayo imekusanya mambo yote ikamaliza. Mfanyie vipi jirani yako? Sayyiduna Jabir asema, Sayyiduna Muadh ibn Jabal asema, kulna ya Rasulullah ma haqqul jar. Ya Rasulullah, tuelezee haki za jirani ni zipi? Na jirani ni kama tulivyosema, huja tukazungukwa na majirani ambao si Waislamu, na kuna haya maisha ya kuishi hizi room moja moja, tuziita single rooms hizi. Wakati mwingine katika ile nyumba pengine ni nyumba ina room 10, kwa hiyo ndani ya hiyo nyumba kuishi familia 10. Hizi familia 10 si rahisi zote ziwe dini moja. Wazo kapata labda room 3-4 za Waislamu, kisha kuna room zingine si za Waislamu. Hapo katika maisha kama hayo kuna makuruhu mingi ufanyika. Kuna huyu ana mila hizi, huyu hana, kuna huyu ana mwenendo huu, huyu hana, huyu apenda kufukue kama spika ya juu, huyu apenda kufanya nini, fujo. Yani huwa kuna maisha mengine ambayo kwa hakika ni maisha ya sampuli fulani yanayo kuhitajia Muislamu uzidhihirishe tabia zako ulizofundishwa na Mtume za kuishi na soko wa Muislamu, hasa katika maisha kama hayo, kwa sababu wewe ndani ya nyumba moja una majirani 9. Sasa alipokwenda walipomuuliza Mtume hawa maswahaba akiwemo Muadh ibn Jabal, ma haqqul jar, ni zipi haki za jirani, Mtume akamwambia, in istaqradaka aqradtahu. Ya kwanza, jirani yako awe atakavyokuwa, awe dini yoyote, akikuko akikutaka umkope na una uwezo wa kumkopesha, kopeshe. Muhimu amekutaka umkopeshe na wajua atalipa, na uwezo wa kumkopesha wewe unao. Mtume atomea nini? Mkopeshe. Hiyo ya kwanza. Kisha Mtume akasema, wa inistaanaka aantahu, akitaka msaada kwako msaidie. Hapa kuzungumzia Waislamu, na huyu anayetufundisha ni Mtume, bi maana haya yeye alikuwa nayo, akitaka msaada na sio kwa Muislamu yuwafanya, akitakiwa kukopesha sio kwa Muislamu yuamkopesha, kwa sababu anayefundisha hufundisha kitu ambacho haswa kama Mtume, kitu ambacho yeye mwenyewe yuakitabikisha. We hukuona alipokuja Mtume, alipokuja mtoto wa Sayyiduna Abubakar kwa Mtume akamwambia Rasulullah, Sayyidatuna Asma akamwambia Rasulullah, mamangu amekuja, qadimat ummi wa hiya raghiba afa asiluha, mamangu amekuja ana shida, nataka nimsaidie, nimsaidie wa hiya mushrika, mamangu si muislamu lakini je nimsaidie? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, swili ummaki, nenda kamsaidie mamako, muunge mamako, awe dini yako awe si dini yako, nenda kamsaidie. Kwa hiyo Mtume aelezea haki za jirani, yasema kwanza, akitaka umkopeshe na una uwezo mkopeshe, akitaka umsaidie na unaweza kumsaidia msaidie, wa inihtaja a'taitahu, akihitajia mpe. Hiyo ya tatu, wa in marida uttahu, akiwa mgonjwa mtembelee. Hiyo ya nne, na hili ni katika mambo ambayo yamepotea kwa sisi Waislamu, wacha kutembelea soko wa Uislamu. Sisi kwa sisi hatutembeleani tukiwa wagonjwa. Sisi kwa sisi, watu wataishi nyumba moja, mtaa mmoja, nyumba zilioelekeana. Nyumba hii kuna mtu ana miezi miwili hajainuka kitandani, nyumba hii hata habari mwenyewe hana, kwenda ngaa kumsalimia nafasi hapati. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam, mbali na sisi Waislamu kwa Waislamu, atuambia jirani yako awe Muislamu au si Muislamu ni jukumu lako anapokuwa mgonjwa kwenda kumtembelea. Wa in mata tabi'ata janazatahu, na akifa basi msindikize jeneza lake. Wa in asabahu khairun saraka, jambo zuri likimpata wewe furahi. Wa hannaitahu, na umpe tahnia, umpe kongo, umwambie mashallah, Mungu akuzidishie. Wa in asabathu musibatun sa'atka, akipatwa na msiba na wewe pia ukuumize, usikie vibaya, usiwe na shamata ukawa furahia akipatwa na msiba. La, Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia, wala tu'dhihi biqutari qidrika, usimuudhi na mtokoto wa chungu chako ndani ya chumba chako mwenyewe, nyumba yako wa karanga,
wapika vizuri vizuri, na wajua jirani yangu hana uwezo, ila antagrifa lahu minha, ila ukiwa utamtekea umpelekee. Ikiwa wajua kwangu napika kizuri sana ambacho jirani yangu maskini uwezo hana, Mtume asema usimuudhi. Usimuudhi maana yake si kwamba usipike kabisa, pika, lakini usifanye kwamba basi kila siku ili mradi mpaka akereke, kila siku tutakaranga humu ndani huu jirani tumkomoe. La, hujakatazwa kule kufanya, lakini usimuudhi yule jirani. Ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyosema, wala tuudhihi biqutari qidrika illa an taghrifa lahu minha wala tastatil alaihi bilbina, wala usilirefushe jengo lako juu ya jirani yako, litushrifa alaihi watasudda alaihi riha illa biidhnihi, ili huo ukiwa kule juu umchungulia kule chini umzibie upepo, ila kwanza uende ukamshauri. Haya mambo ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyotuelekeza. Kabla ya kusimamisha kigorofa chako, kwanza nenda kwa jirani yako. Asalamu alaykum. Jamani, ni sisi basi hapa tutakuwa majirani, nitakuwa ndugu yenu mimi. Lakini kabla sijaanza ujenzi wangu, nimekuja niwaombe idhini munikubalie. Mimi nilikuwa napendekeza nyumba yangu niinue juu, na huenda ikaziba upepo kidogo, huenda ikawa mimi nikipanda pengine napanda juu mko chini. Nawaomba radhi zenu, nawaomba ruhusa, nawaomba ili wahisi kwamba walitambulika, walipendwa. Lakini usifanye makusudi kwa sababu niwazibie upepo, usifanye makusudi kwa sababu nipate kuwaudhi hawa, nikiwa juu niwachungulie watemee mate. Haya sio mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Tumeambia wa inishtaraita fakihatan, na mwisho wa kusha ukinunua tunda, fa ahdi lahu minha, mpelekee zawadi na jirani yako lile tunda. Wa illa, na ukiwa huwezi kumpelekea zawadi, fa adkhilhu sirran, liingize nyumbani kwako kisiri. La yakhruju waladun bishay'in minhu yaghidhuna bihi waladahu, watoto wako wasitoke na kitu katika lile tunda wakenda kuwaudhi watoto wale jirani. Angalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi hii ndefu ambayo imekusanya kila kitu. Na kwa nini hapa mwisho tutataja masala ya jirani? Kwa sababu jirani huzunguka, yani mtu huzungukwa na majirani ikawa si Waislamu, ikawa si dini yake, ikawa ni dini mbalimbali, basi hapo huwa ni dharura mtu afanye yale tuliofundishwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na aoneshe namna Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoamiliana na soko Islamu kwa kuzitekeleza hadithi kama hizi. Mtume akauliza maswahaba baada ya kusema haya, wa hal tafqahuna ma aqulu lakum, jamani ni mwaelewa ninayoyasema? Haya niloyazungumza mmeyafahamu ya kuhusu jirani? Mtume akamaliza, la yuaddi haqqa aljari illa alqalilu mimman rahim Allah, hakuna atakayetekeleza haki za jirani isipokuwa watu wachache katika wale ambao Mwenyezi Mungu amewasikitikia akawarehemu. Wachache ndio watakaoweza kuzitekeleza haki za jirani zao. Au qala kalimatan nahwaha, au Mtume alisema kilma mfano kama huo, lakini madhumuni yake ni kwamba si wote watakaoweza kuzitekeleza haki za majirani zao ambao wako katika tabaka lolote la dini. Ndugu yangu Muislamu, ndugu yangu Muislamu, kwa haya mafupi tuloyazungumza, tutaraji tumetoa mwangaza wa namna gani Muislamu atakiwa awe na tabia mzuri. Tabia mzuri zile zimpelekee katika kujua kuishi na watu. Namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoamiliana na wasiokuwa Waislamu na kuishi na wao. Namna gani Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama alivyotufundisha kuhusu majirani zetu ambao ni majirani, jina lao sawia ni Waislamu, sawia si Waislamu, ni majirani. Mtume ametuamrisha tuwafanyie nini? Basi tutaraji ndugu zangu kwamba kwa haya tuliyozungumza, kwanza Mwenyezi Mungu atatubadilisha sisi tuweze kujua namna ya kuishi na wasiokuwa Waislamu kama alivyojua kipenzi chetu bwana wetu Muhammad. Tuataraji Mwenyezi Mungu atatubadilisha sisi tuweze kuishi na majirani zetu vizuri, wawe dini zozote watakazokuwa nazo.
Na tuamomba Mwenyezi Mungu atubadilishe Waislamu sote, hii ardhi ijae amani kama namna jina la dini yetu lilivyo, hii ardhi ijae raha, hii ardhi ijae utulivu, iwe tukionana tutambuana sisi ni wanadamu, hata kama tuna maoni mbalimbali katika dini zetu. Basi ndugu yangu Muislamu, mpaka hapa mimi nitakoma kwa haya nilizozungumza. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah.